My name is Daniel Maritim. Najiita tena punda. Mimi ni mgombea kiti wa Tinderet constituency 2022. Siku ya leo tumekuwa na kasi ya IBC wameanzisha mambo ya usajili ya wapiga kura. Tumetembea katika sehemu za Tinderet. Watu wako tayari kabisa kujiandikisha, vijana wenye wamefikisha miaka, tunaomba kiwa ya kwamba wawe wamejitokeza pia kujiandikisha. Mimi ni kama mgombea kiti, kuna mambo mengi simeweza kujitokeza, like issues on roads. We have poor roads network and water supply. Tunaona ya kwamba mambo ya barabara, wakulima wanapata shida kufikishia mazao kwa market ama mahali wanasoko, mahali wanauzia. Mahali kama sehemu za miwa asifikii kwa factories at the right time. Tunaomba ya kwamba wananchi wakishajisajili wapige kura ili uongozi ubadilike, ndio watu waweze kupatia manufaa. Kulingana na uongozi duni kidogo katika sehemu za Tinderet constituency, ndio unaona mambo kama haya. Mambo ya maji, kuna mahali maji inahitajika, mahali wanapata shida. Sasa wakati tutakuwa tumepata mabadiliko hiyo kutokana na mabadiliko ya usajili, wananchi wanakuwa na nguvu ya kuweza kupiga kura kuchagua viongozi bora. Mambo ya chama cha UDA, watu wajisajili, people to register in right numbers so that we can actually select our leader. Tunajua deputy president wetu Dr. William Samoei Ruto ndio tutamchagua kama rais wetu kwa 2022. Sisi tunataka tumpige kura, tumchague kwa kura nyingi zaidi. So tujisajili na tuone ya kwamba sisi wote tumekuwa wanachama wa UDA. Naomba kwa wasajili wote tuwe pamoja wakati